enumufeyi ruru kwote ni tuisi fitu stani ya ripia ruru asa ni congratulations for a good congratulations for a good Valentine and a good work for you have done for me. Valentine. Unajua Valentine iko karibu kufika. Kwanza hata nilio kesho. Kesho ni Valentine. Na niko na rafiki wangu mkubwa sana. Mkubwa sana. Na sio mike wako. Sio mike wako huyu mwenye anakaa Nairobi. Kuna mwingine. Kuna mwingine mwenye anaitwa Ruru Hassan. Ule mwenye anafanga nguo refu inakaa ya bibi harusi na amejifunika kichwa hivi. Huyu sasa. Hasa unajua Valentine imefika. Na maiki wako sio mwanamke sasa siwezi mpea maua. Hasa nani nitapea? Ni Ruru Hassan. Ruru Hassan amenifanyia vitu mingi sana. Mpaka YouTube mimi ndio nikoko wa kwanza sasa naenda kukaa King of Comedy. First of all, akanipea maambuju. Ile yenye unavuta supu kutoka ndani. Akanipea tena coconut. Ile yenye iko white ndani. Halafu akanipea dera. Ile dera yenye ninafanga ile ya black. Ile ni Ruru Hassan alinipea. Hasa wacha, hasa kuna zawadi yenye niko naye hapa. Wacha niona hii zawadi na hii ni gani namupea. Ruru Hassan ni rafiki yangu mkubwa sana. Wacha na maiki wako kwanza. Hii ni rose kweli. Hii ni rose. Hii ni ya madui. Kama si changi. Mwenye anasumbua maiki wako. Si akipata pasi Ruru Hassan ni si atamchapa vipoko. Hii ni ya madui. Si changi kama wewe. Sindwe. Alafu niko na kama hii. Hii nayo inakaa kweli kama ile roho. Hii ni rosi yenyewe. Lakini iko na kama watu kamoja. Hizi zingine ni matawi. Sasa hii na hii. Hii na hii. Ni gani nampea? Hii ndio kana morosi mingi. Wacha nimpea hii. Ruru. Wacha nitoe vitu stani ya ripia. Ruru Hassan. Congratulations for a good Valentine and a good work for you have done for me. Hasa mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Unaona hii maua yenye niko nayo. Hasa nataka nipigie maiki wako simu. Aende, mako huko kwa Citizen, huko kwa studio, huko pali kwa watu wakubwa wako. Henda hata sijui kama ataendea gari ama miguu. Henda mpaka huko. Ambie Ruru Hassan na kuja kumuletea maua ya Valentine. Na nataka kusema hivi. Hiyo maua. Hiyo venye nimemwambia hivyo. Asienda afikiria ati watchman ni Ruru Hassan. Nataka watchman ya nafanga rangi. Asitani ni Ruru Hassan. Henda mpaka huko ndani. Ana ule mtu mwenye anaka ngorevu na anachifunika hivi. Ule mwenye ako msungu uso hivi. Amuambie na mureatea maua. Maiki wako hivyo umesikia. Nimekupea kazi. Enyo utakuwa kifanya. Hasa menele ya mwisa yenye nataka kusema. Nakia kuna watu wenye wanasikia wifu naenda kureatea Ruru Hassan ni maua. Kuna watu wenye wanasikia wifu. Hasa Ruru Hassan ninataka kukuambia hivi. Mtu yeyote asikudanganya ati anakuletea maua. Chefu Koinyanga asikudanganya ati anakuletea maua. Nyambaje asikudanganya ati anakuletea maua. Kasawa asikudanganya ati anakuletea maua. Mimi pekee mimi ndio nakuletea maua. Mpaka hapo Nairobi. Na nina make sure ni mimi pekee nakuletea. Hata watu wenye wananiona hebu nusii maua. Inanuka perfume. Isunuka very good. Lakini Ruru Hassan nataka kusema kitu ya mwisho. Unajua sina vya hii. Ile vya ya kukuta mpaka Nairobi. Na ile ya kukula chips na alcohol. Si unitumie ndio nifika hapo. Lakini thank you very much aunty. Nadhani Ruru Hassan amesikia hiyo. Hii si ni tamasi sana kwa tisikao. Na maadui.